Dada, oi! Dada! Yo! Mambo! Poa! Zima! Zima! Uko bale ujue? Wow! Mambo! Poa! Vipi? Safi! Unaitwa nani? Naitwa Usna. Ah, unaelekea kumbele? Naelekea pale mbele. Twende basi. Muindi, baniani vipi baniani? Demo alikuwa kashanikubalia wewe unachukua demo wangu kabisa baniani. Si tuoneana hivyo. Vipi? Tafuta hela wewe, mwanaume wewe. Muindi, Muindi unajikuta shirikani Muindi. Muindi unajikuta shirikani. Ile kuchi kuchi hota he. Muindi na wewe. Muindi ni kumaini, ni kumaini. Nitakupa furaha yote unayotaka wewe. Baby. Yeah, niamini yani. Nitafurahi. Nimefurahi sana kwanza kupata. Kwanza unajua kufundisha gani? Hapana. Basi mimi nitakufundisha usijali. Nitafurahi. Hapo ni kitu ambacho nakipenda. Okay. Enjoy tuko peke yetu wala usijali. Sasa wala usijali tu enjoy hapa. Sawa. Sawa. Wewe! Kwa hiyo ndio umemleta hapa huyu mdanganya na kunywa kunywa bisoda. Eh? Nimekumaini sana wewe Mwindi. Wanchukulia jenengu. Wanchukulia jenengu kitazinala. Nimekumaini sana Mwindi. Kunguru wewe muiba nyama ile kon kon. No.